Tukuyambe tukufunire na katabo ko Tifu wa soma na Tifu Kato ya gala we yuke Kaka saa amanyi Goracho amanyi Aine miyake lo Ya gala mumanyi Ya gala tebe kwa atagana Oina namba esimu ye. Yerena nesijetaga namutaddalilla. Sikulira kya ule nesimu aga ndi ye. Yeyakusa zake vi. Yezi saze nabadenzikiriza. Wabadenzisibye. Nabadenzisibye ngezizo. Kwatenzeza donne mwacha yagala. Kwazonga ndi muto na manyi. Yanambula nandaba nayasamirira. Nayasama ozino zinachi zino mukazo muwulire oyagala ki? Sente we kuwatwaje. Oina myaka emeka. Wabadde okolera ruta. Abu Dhabi. Choka chenjagara. Mani airport wewe. Abu Dhabi. Choka chenjagara. Wabado kolera. Choka. Hey, Uganda ni ya kuleta. Hey, Uganda ni ya kuleta. Mani. Auntie ya ni ya mani. Tupate tu wakala tuogere kuna ya haswa. Aja tuje. Akutwale waka ulawe ne kumuana osu. Akatabo. Wakala passporti yo baji. Uwele na yo. Na wuzi sabu duko kose yuko ano mbani nanga masiku mani ya anta iPhone 6 sabu duko kose yuko ano mbani nanga masiku mani ya anta iPhone 6 sabu duko kose yuko ano mbani nanga masiku mani ya anta iPhone 6 sabu duko kose yuko ano mbani nanga masiku mani ya anta iPhone 6 sabu duko kose yuko ano mbani nanga masiku mani ya anta iPhone 6 sabu duko kose yuko ano mbani nanga masiku mani ya anta iPhone 6 sabu duko kose yuko ano mbani nanga masiku mani ya anta iPhone 6 sabu duko kose yuko ano mbani nanga masiku mani ya anta iPhone 6 sabu duko kose yuko ano mbani nanga masiku mani ya anta iPhone 6 sabu duko kose yuko ano mbani nanga masiku mani ya anta iPhone 6 sabu duko kose yuko ano mbani nanga masiku mani ya anta iPhone 6
Omwala bumumanya nakola yanzi nakola buli kumanya. You didn't work here before. No, I'm first time from Uganda. How do you cross from Uganda to here? I see everything I want, then I leave. I see everything, then I leave. Do you have passport before to come? Passport fee, madam. Where? With your madam? Yeah, here with my madam. It means you work there, huh? Yeah. Then how many days that you left already your madam? How many days? Hours. Hours only? Your madam dropped you here in the house. Okay. And what's your name again? Hasfa. What's your mother's name? Mariam. Your father's name? Where are you in Uganda? In Uganda, Chibando. You are from Chibando. Okay. If a friend of mine can help, we will going to go to the one, huh? To the okay, we will bring you to the psychiatrist hospital, okay? And then what's the name of your sponsor, your madam? The name of my sponsor? Do you still remember? I do. Yusuf Juma, that's my sponsor. Okay, do you have the number now, contact number? No, I don't. How many months that you work with them? How many months that I work with them? 2 weeks. 2 weeks only. But you can speak Arabic or no? Marum. Okay. Where is your clothes? My clothes.